بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي بن سرور الجماعلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام باب كتاب الصلاة، كتاب الصلاة باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال يبكيوا كتبك أنس بن مالك رضي الله عنه ومسيما ما صليت وراء إمام قط. نزيع أبو نعم عن أبي قلابة، أبدأ من هنا. ما صليت وراء إمام قط، سجواي كسوالي نيوم يا إمام يويوتي تانغو مدهوم بقى كسيما كوانغو ليو. أخف صلاة أليم بيسي زيد كصالة، أخف صلاة أليم بيسي زيد كصالة، ولا أتم صلاة ولا ليمتم لفزيد وصالة من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وليكم أنتم والله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك نسيما ميمي سيجوي كسوالي نيوم يا إمام يويوت تنقو هابو زمان مبكه إليه. Imamu mwenye swala nyepesi na iliyotimia kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bila shaka lazima itakuwa namna hiyo, kwa sababu huwa Rasulullah ila nasi kaffa. Wa Nabi Qilabata Abdullah bin Zaid al-Jarmi al-Basri البصري رحمه الله تعالى قال يمبكيوا كتوكو أبو قلابة عبد الله بن زيد بن عمرو الجرمي نسموه فتح جيم الجرمي البصري رحمه الله تعالى، وهو ثقة من أفاضل صالح التابعين. ثقة كتك وبوانا وكوبو وليبورا كتك تابعين وبوانا لقوانا بوكازي يمتشغليها وقاضي أكاكتا وقاضي أكيمبيا أكيندا أكفي الشام هكو وكم يموجنا إني أو يموجنا سابع لبوانبيا سيسي تكتك تشغوه ويبه وقاضي أكونا إلي البلاه kwa kukimbia kina zake shamba akafa huko mwaka 107 au 104. Anasema Abu Qilaba al-Jarmi rahimahullahu ta'ala, ja'ana Malik ibn al-Huwayrith, alitujia sisi Malik ibn al-Huwayrith al-Laythi radiyallahu anhu, fi masjidina hadha, katika msikiti wetu huu, msikiti wa Basra. Sababu Abu Qilaba ni mtu wa Basra. Anasema fi masjidina hadha, katika msikiti wetu huu, msikiti wa Basra. Faqal, akasema Malik ibn al-Huwayrith,
إني لأصلي بكم حقيقة ميمي نتواصلش نيني إني لأصلي بكم كما وصلى بي ikifanywa taadi ya kwa ba kwa maana amewaswalisha ukisema sallaitu bihim kwa maana nimewaswalisha ikisallaitu alaihim nimewaswalia kwa alba inamaanisha kwamba yeye amekuwa imamu kwa ndio sema inni hakika mimi la usalli bikum nitawaswalisha nini wama uridu sala na sikusudii kuswali mujarradi wa sala yani sikusudii mujarradi wa sala wama uridu sala na sikusudii kuswali tu anakusudia nini usalli kaifa raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yusalli nitaswali ili kuonyesha namna gani nimemuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akiswali nataka nimuonyeshe swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sababu ya kutaka kuswali kuwaswalisha nyinyi niwaonyeshe swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa njia ya ria nataka kuonyesha watu amali yake la ni kwa njia ya taalimu nataka kuwafundisha waijue swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa akifanya hivyo na swali juu ya mimbar hadithi ile sallu kama raaitumuni usalli asili yake aliswali kwenye mimbari mtume sallallahu alaihi wasallam ili waonyeshe waislamu waliokuwa pale namna swala inavyoswaliwa kwa vitendo kwa hiyo kuwaonyesha watu kwa lengo la taalimu kuwafunza hawitaingia katika mlango wa riaa ria ni kufanya amali kwa ajili ya kukusudia asiyekuwa Allah. Sasa anasema qultu li abi qilaba nikamwambia abu qilaba qultu li abi qilaba sasa hapa hakutajwa huyo aliyesema qultu lakini mwanafunzi wake al-imamu ayyub as-sakhtiyani أيوب والسختيان رحمه الله تعالى أم بين دي مبكيزي وحديثه أم يبكيتك أبو قلابة إذن نسمى فقلت لأبي قلابة نكسمى كما أنبيا أبو قلابة نكموليزان ونسمى لنهاية منان أيوب ابن أبي تميمة السختيان أيوب ابن أبي تميمة السختياني رحمه الله تعالى إمام من أئمة أهل السنة أبني منفوزي وأبو قلابة الجرمي سميني كموليزة أبو قلابة كيف كان يصلي في بي لقوة نصالي متومي صلى الله عليه وسلم قال مثل صلاتي قال أكسيما مثل صلاة شيخنا هذا alikuwa akiswali mfano wa sala ya mzee wetu huyu pia kutajwa hapo lakini atataja atafanua kwa mwisho alikuwa akiswali mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wa sala ya mzee wetu huyu wa kana yajlisu idha rafa'a ra'sahu min as-sujud na alikuwa anakaa jumla hii inasemekana ni maneno ya Ayyub ibn Abi Tamimata as-Sakhtiyani anaeleza kutoka kwa Abu Qilaba kwamba sasa alikuwa anakaa idha rafa'a ra'sahu anapunyanyua kichwa chake mina sujud kutoka kwenye sijda kabla an yanhadha min ar-rak'ati al-ula kabla ya kusimama katika rakaa ya kwanza yani akisujudu afwan kabla an yanhadha kabla ya kusimama fi rak'ati al-ula katika rak'a ya kwanza yani anapokuwa katika rak'a ya kwanza ameshasujudu sujida mbili ameshasujudu sujida ya kwanza ya pili kisha kunyanyuka anatulia kidogo alafu ananyanyuka kwa hiyo ilikuwa ni swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo
Kwa hiyo huyu mzee mtu mzima huyu alikuwa idha arada an-nuhud, anapotaka kunyanyuka mina sujudi ila al-qiyam, kutoka kwenye sijida kwenda kwenye kisimamo cha rakaa ya pili ile, alikuwa anakaa kabla ayenha, anakaa kabla ya kunyanyuka. Sasa anasema arada bi shaykhihim Aba Burayd, amemkusudia huyo sheikh wao ni Abu Burayd Amr ibn Salamata al-Jarmi, ambaye ni Amr ibn Salama al-Jarmi. Arada bi shaykhihim Aba Burayd Amr ibn Salamata al-Jarmiya wa yuqalu Abu Yazid, anaitwa pia Abu Yazid. Alikuwa ni mtu mzima katika wakati huo. وهو الذي كان يؤم قومه في عهد النبي صلى الله عليه وسلم نايه لكوا كي وسوليش جماعة زاكي كتك زاما زمتومي صلى الله عليه وسلم أكي ونأم جميعك ستة وميعك سابة وسابة لكوان دو أكثرهم قرآن يعني كتك زاما زمتومي صلى الله عليه وسلم يهي لكوان كتوم دوغو كتوتا كي دوغو جميعك ستة سابة هيفي لكي لكوان جوا قرآن كليكو انزاكي ووت لكوا توت لكوا يبالي ولي وكوان ونمتنغوليز ونمفنين دو إمام واو. Kwa tangu wakati huo mpaka wakina Abu Qilaba wakaja wakamdiriki na kina Ayyub bin Abi Tamim as-Sakhtiyani, muda mrefu kashakuwa mtu mzima sasa. Kwa hiyo Abu Qilaba al-Jarmi anaeleza kwamba sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama anavyoswali huyu mzee. Mzee mwenyewe anamkusudia Abu Burayd au Abu Yazid Amr ibn Salamata al-Jarmi. Na ni kawaida kama tumepita hapo nyuma, tumeona baadhi ya hadith, baadhi ya masahaba walikuwa wanajitahidi sana kuwasalisha watu namna alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma hadithi ya Ali bin Abi Talib, pia kwa hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya masahaba wengine wakiwaonyesha watu namna ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na masahaba walikuwa wakipatiliza sana swala na swala. Hata Anas bin Malik alifika siku moja mahali akawaambia watu, mimi sioni katika yale ambayo alikuwa akifanyika katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo lolote isipokuwa mbaki hii swala, na hii swala pia mwisho ni tofauti. Kwa maana kwamba watu hawajifunzi swala, watu wengi tangu zamani. Na katika ibada hizi, ibada nne za wajibu za ambazo ni arkani za Uislamu, baada ya shahada hizi nguzo nne, hakuna nguzo swali kitu kigumu kama swali. Katika upande wa taaluma yake ina mambo mengi marefu kinyume na ibadati nyinginezo. Sio zaka, sio saum, sio haji, zote hizi ni sahali kwa upande wa taaluma yake. Swala ni ndefu, na ndio maana katika vitabu vya hadithi na vitabu vya fiqhi utaona swala imezungumzwa kwa urefu, na kuna mambo mengi, na kila siku kuna mambo mageni ambayo yanawadhihirikia watu. Lakini ukitaka swala ya sawasawa, jitahidi sana kujifunza swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vitabu kama hivi ndivyo vinavyoeleza. Ana Abdullah bin Malik bin Buhainata رحمه الله تعالى أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأنبا متومة صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله بن مالك بن بحينة لكوا كما صحابة زين عبد الله بن مالك بن جندب الأزدي بن لاك نبو حينة إلى لما وحينا بنت الحارث بن عبد المطلب لكتك فاميليا متومي صلى الله عليه وآله وسلم. سنسمع أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى لكوا متومي صلى الله عليه وسلم فين ينقى سؤال فرج بين يديه أن تنوى كاتي مكون ياكي لتنوى مكون ياكي حتى يبدو بياض إبطيه mpaka unadhihiri weupe wa makopa yake. Hatta yabdua bayadha ibtai, mpaka unadhihiri weupe wa makopa yake. Na hivyo ndivyo mafundisho ukiona kwenye vitabu vya fiqh kwamba kwa wanaume
wakati wa kurukuu au wakati wa kusujudu hawaruhusiwi kujikunyata kukusanya mikono yake na mapaja yake na tumbo lake mahali pamoja. Hayo ni kwa ajili ya wanawake. Ama mwanamume atajitanua maadamu nafasi ipo, na maadamu hata muudhi mwingine anayeswali jirani na yeye. Kama swala ni ya jamaa na watu wameshikana, basi utajitanua kwa kadiri ya nafasi yako ulionayo. Usije ukakimbilia kutekeleza sunna alafu ukafanya jambo la haramu la idhau nas katika swala, ikawa jitanua wewe wa wabana wenzako. Na fikri hii inakosekana pia kwa watu wengi. Mtu anaweza kufanya sai kukimbilia kutekeleza ibada au jambo la sunna, lakini katika kutekeleza kwake sunna akafanya jambo la haramu kwa sababu fikri yake ni ndogo. Na haya yanatokea kwa mfano katika al-Kaaba kwenye Hajarul Aswad. Ni sunna kuligusu Hajarul Aswad, kishindikana basi ulishike, ni sunna. Lakini idhaun nas ni haram. Unaona mtu anapigana kabisa, anaminyana na jasho linamwagika na sukuma watu akampiga kisukusuku, lakini atakawasogea akabusu Hajarul Aswad, ili akitoka pale akajisifu nilibusu bwana. Maana kama tafuta fadhila zitafutwa hivyo. Sasa hii inaonyesha fikhi ilivyokuwa ndogo. Wewe ukishamwona mtu aminyana mali kama pale jasho linamwagika kweli kweli na asukuma watu, ujue ile fikhi yake ndogo. Hajasoma fikhi au kasoma, lakini haijamnufaisha. Kwa hivyo hivyo katika swala kuna mambo kama hayo. Ni sunna kweli kujitanua kwa mwanamume, lakini sasa usiwaudhi watu. عن أبي مسلمة سعيد بن يزيد رحمه الله تعالى قال يبكيوا كتوكوا أبو مسلمة سعيد بن يزيد رحمه الله تعالى قال سألت أنس بن مالك لمولز أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ Je, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallam anaswali na viatu vyake? Qala na'am, akasema ndiyo. Abu Salama Sa'id ibn Yazid anamuuliza Anas ibn Malik. Yeye hakumuona mtume sallallahu alayhi wa sallam Abu Salama Sa'id, lakini Anas ibn Malik alikuwa ni sahaba, alimuona mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mtumishi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akamuuliza swali hili, hivi kweli mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali na viatu? Aljawab, naam. Hii hadithi inatufundisha namna as-salaf as-salih rahimahumullah ta'ala namna walivyokuwa na hirsi katika kutafuta ilmu, lakini pia hadithi inatufundisha kufaa ni jaiz. Masala ya jawazi, sunna au jawazi? Ni sunna au jaiz? Jaiz. Ni jaiz kuswali na viatu, lakini kwa sharti kusiwe na najisi kama zinavyofahamisha hadithi nyingine. Ni jambo mubaha, lakini pia kuchungwa masalih na mafasid, kuchungwa masalih na mafasidi katika hili. Mfahamu swali liko katika aljawaz inda amni alfitna, wakati wa kusalimika na fitna. Watu wengine wao hawaelewi. Sasa utakwenda na viatu vyako umevichukua sasa hivi dukani vipya kabisa, ukivaa mguuni ukisimama katika safu utapigwa bakora kwa sababu una adabu. Una adabu vipi? Kwa sababu unawaletea watu jambo ambalo hawana elimu nalo. Utatajiwa aya hapo. Alipoambiwa je Musa, innaka fakhla'an 'alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Nakumbuka siku moja tuko Yemen. Pale Yemen Dammaj ndio msikiti pekee yake ambao watu huswali na viatu. Watu wengine na viatu vyao wakaswali, si mtu mmoja, karibu msikiti mzima watu na viatu, hakuna kuacha viatu nje. Safisha viatu vyako waingie.
Sasa kuna bwana mmoja mgeni alikuja, ndio jambo akanishangaa sana. Yeye ni mwanafunzi amekuja mpya mgeni, pale pana mashekhi, pana walimu, na shekhi mwenyewe pia yuko, Sheikh Mukbil rahimahullah. Lakini limshinda ile jambo, simama mbele akashika mic. Ya jamaa, ايش هذا؟ Anaanza kugomba. Mambo gani haya? Kataja aya kama baba sajlis, خلاص tosha. Lakini mtu kama huyo hachukui hata wiki kuelewa, shaelewa na tusoni na viatu. Kwa hiyo ni kawaida mtu anapokuwa amepata na jambo ambalo katika nafsi yake shamkalia kwamba hili ni makosa. Sasa usitaki kulazimisha vitu, manake ni jaiz. Sio kama ni wajibu au ni sunna muakkada, kadha ni jambo jaiz. Sasa usitaki kuonyesha kwamba wewe una fikhi kubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi nitakao viangalie. Kwa hiyo Mtume SAW ameswali kuonyesha kwamba ni jaiz. Hakuna makatazo katika sheria ikiwa sahibu sharia na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameswali na viatu vyake. Kama vile ambavyo Mtume SAW katika msikiti wake alikuwa akiswali chini, ni tope hasa, watu waswali mvua ikinyesha matope. Ameswali baina tini, asema sahaba raaitu Rasulullah SAW yusalli baina tini walma. Anaswali kati ya udongo na maji, anasujudu kwenye udongo mvua inyeshe, kwa sababu msikiti una makuti, makuti ya mtende. Kwa hiyo hapo sasa wavua viatu vya nini? Na ukija wakaa chini. Lakini sasa tushaweka furushi hizi mabusati katika misikiti, na pia ni jaiz. Tumesoma pale hadithi ya nani, ya Anas bin Malik. Mtume SAW alipokwenda nyumbani kwa nyanya yake Anas, alikuwa amemwandalia chakula, akamwalika Mtume SAW. Mtume SAW akamwambia simameni niwaswalishe. Anas akaenda kuchukua mkeka wao hasiru, asema hasiru lana qad swadda min tuli ma lubis. Kaenda kuchukua mkeka akamtakunguta, akamtandikia Mtume SAW, akaswali katika mkeka. Kweli jaiz, huyu ni wa zamani au mpya? Sasa kama ikiwa misikiti tayari ishaikuwa furush na hakuna nahi katika sheria kukataza jambo hilo, basi usiingie na viatu katika msikiti huo. La, kama ni chini na watu fikhi yao, watu wanafahamu, baina tulabi ilm mathalan, kwenye udongo tu huko mko shamba, swali na viatu vyako jaiz. Ukitaka vua, ukitaka vaa. Nilitulia maelezo sana ili kwa sababu ya jazba ya baadhi ya watu walizokuwa nazo katika jambo la dini, wanapenda sana jazba. Kwa mfahamu hivyo, wasimulieni watu kile unachokijua. Basi wale jamaa wanafanya viatu wale, wale kama Wakristo ingia msikitini na viatu wale, tena pingia hata mlevi kuweza kuzungumza baa wale msikiti wale msikiti ule, ah, watu wanafanya viatu pale, mimi siendi pale. Lakini kwa baa kashakunywa hapo, ushamkimbiza waje. Haya, pamoja na kwamba dini haifanywi kwa kuangalia matakwa ya watu, lakini pia laangaliwe lile lilofanywa lina maslahi gani, lina maslahi gani, ndio uelewa watu uko vipi. Hadithu an-nas ala qadri uqulihim. An abi qatadah al-ansari radiyallahu ta'ala anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, imepokewa kutoka kwa abu qatadah al-ansari radiyallahu anhu kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli, alikuwa anaswali, wa huwa, na hali ya kuwa yeye, hamilu umama bint Zainab binti rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kumbeba Umama binti wa Zainab, Zainab binti wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wali abi al-aas ibn al-rabi' ibn abd shams, na ni binti wa Abu al-Aas ibn al-Rabi' ibn Abi Shams ibn Abd Shams. Fa idha sajada wada'aha, anaposujudu anamweka, wa idha qama hamalaha, na anaposimama anambeba, anamchukua tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakuja kuwasalisha watu msikitini, mara nyingine amembeba mjukuu wake, mtoto wa binti yake Zainab
بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم اليوليه وانا بنا مmoja kitwa Abu al-As ibn al-Rabi' ibn Abd al-Shams akazaliwa Umama ambaye ni mjukuu wa mtume صلى الله عليه وسلم. Sasa alikuwa akiswali naye amembeba akitaka kurukua au kusujudu anamweka anasujudu au anarukuu akinyanyuka ambeba tena. Kwa hiyo hili pia linaonyesha jawazi, sio kwamba ni sunna, wewe unakuja na kijukuu chako msikitini waswali naye kwamba nini mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akifanya. Hii ni jaiz, lazima mfahamu kwamba hii ni sunna na hili ni jambo jaiz, kuonyesha kwamba ni jambo lenye kujuzu, si haram. Sasa usijikaona kama kuna sunna kuvaa viatu kwa kuswali, pia kuna ya kubeba wajukuu. Sasa hili ni jaiz na hili pia ni jaiz, umeelewa? Bali mara nyingine mtume صلى الله عليه وسلم alipojua mimbar anakatisha khutba ateremka anakwenda kumchukua mjukuu wake al-Hasan au al-Husayn anapana nao juu kwenye mimbar. Mara nyingine mtume صلى الله عليه وسلم anawaswalisha watu swala, anarefusha sijida. Vipi? Kumbe mjukuu wake kamdandia mgongoni amfanya punda au kama vile ng'ombe kamdandia pale. Sasa aona sitaki nimkatishe starehe yake mpaka amalize kiteremka, ndio anasema Allahu Akbar. Na mithibiti haya yote katika sunna za mtume صلى الله عليه وسلم katika ahadithi ya ahadithi ya mtume صلى الله عليه وسلم zinaonyesha hivi wazi hivi. Kwa hiyo hadithi hii ina mafunzo, ukiacha haya mambo mengine tuliyotaja, lakini katika masala ya fiqh ni jaiz kumbeba mtoto mdogo katika swala, kumbeba na kumweka muda wa kuwa haikuthibiti, yani hakuna uhakika kwamba ana najis. Sio ukadhania ingia atakuwa na najis, la, ukishakuwa na uhakika kwamba ana najis haitafaa. Lakini kama huna uhakika huo usijengee dhana, ni ruhusa kumchukua, ni jaiz ukambeba kwa swali naye. Kadhalika hadithi hii inatufundisha kitu kimoja, harakati khafifa, harakati ndogo ndogo katika swala za kuweka na kuchukua hazidhuru wala hazibatilishi swala. Na pia inaonyesha husnul khuluq an-nabi sallallahu alaihi wasallam, tabia njema aliyokuwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto na kuwafanyia mulaka kwa watoto wadogo. Hii ni katika hizi ni katika baadhi ya faida zinazopatikana kupitia hadithi hii. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إما بكيوة كتوكو أنس بن مالك رضي الله عنه ومسيما كتوكو أمتومي صلى الله عليه وسلم ومسيما اعتدلوا أمتومي صلى الله عليه وسلم اعتدلوا في السجود كويني كتك حالي يكاتي نكاتي كتك سجد كتك حالي يكاتي نكاتي كي أستمون بلياك وليبو. Usijivute sana mbele huko kwenye kusujudu, wala usijikajitanua sana, wala usijikajikunja sana. I'tadilu fi sujud, kuweni kati na kati katika sijida. Wala yabsutu ahadukum dhira'aihim bisata alkalbi, na wala asizikunjue mmoja wenu dhira'a zake, mikono yake asizikunjue, in bisata alkalbi, kama kujikunjua kwa mbwa. انبساط الكلب معناه كم بساط الكلب يعني مصدر يفيل يعني مصدر يفيل محذوف تقديره فتستم فتنبسطان بساط الكلب وتكون اضافه الكلب لقصد التنفير. فهو كنشتكيكانا ketika ile hayya na muundo wa kusujudu ni kuwa mwenye kusujudi wakati na kati, na anatakiwa asimamishe kongo zake, mikono yake iwe imesimama na asilaze chini, sitandike. Yani akatandika viraa zake akasujudi katikati, atakana zisimame hizi kongo zake na viraa ziwe zimesimama, kwa sababu kumwiga mbwa katika hilo, mbwa hutandika mikono yake
inakuwa jambo hilo ni makuruh, na ndio maana likatajwa kwa ubaya, akapigwa mfano wa mbwa. Kwa hiyo hailingani kwa mtu ambaye Allah tabarak wa taala amemkirimu na akamfadhilisha kujifanisha na mnyama kama mbwa. Babu wujubi tumaninati fi rukui wa sujudi, huu ni mlango wa kupasa au kulazimu kutulizana katika rukuu na sujudi. Tutasoma hadithi hizo insha Allah baada ya adhan. Babu wujubi tumaninati fi salah, huu ni mlango wa kupasa, yani kulazimu kutulizana katika rukuu na sujudi. Sasa inafahamika kwamba at-tumanina, yani kutulizana katika rukuu na sujudi, katika itidali vile vile, ni katika nguzo za swala, katika zile nguzo 17 za as-sala, na hizi nazo ni nguzo. Lazima swala ina mtulizana. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala al-masjid, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia msikitini, katika msikiti wake al-Masjid an-Nabawi. Fadakhala rajulun fasalla, akaingia mtu mmoja akaswali. Huyu mtu hapa hakutajwa, lakini tu Khalad bin Rafi' al-Ansari al-Khazraji. Khalad aitwa Khalad, khala lam mushaddada baadaye kuna alif mwisho dali. Khalad ibn Rafi'i, yeye ni mtu wa kabila la Khazraj katika Ansari. Huyu ndio huyo bwana aliingia msikitini. Fadakhala rajulun fasalla, akaingia mtu mmoja akaswali. Thumma jaa, akisha akaja. Fasallama ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, akamsalimia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mengia akaswali raka raka, akaja kwa mtume akamsalimia, assalamu alayka ya Rasulullah. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wa sallam, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika wewe huja swali. Nena kaswali tena, huja swali. Irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika wewe huja swali. Faraja'a fasalla kama salla, akarudi akaswali tena kama alivyoswali, swali vile vile. Thumma jaa fasallama ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, kisha akaja akamsalimia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Faqala rji' fasalli fa innaka lam tusalli, akamwambia rudi ukaswali, hakika wewe hukuswali. Thalatha, alifanya hivyo mara tatu. Faqala, akasema Khalad ibn Rafi' al-Ansari kumwambia mtume sallallahu alayhi wa sallam, walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki. Nina apa kwa yule aliyekutuma wewe kwa haki, na apa kwa jina la Allah tabarak wa taala, walladhi wauni qasamu, walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, ma uhsinu ghayrahu, siwezi kufanya vizuri isiyokuwa hivyo. Ma uhsinu ghayrahu, siwezi kufanya vizuri isiyokuwa hivyo. Siwezi tena, ndio hivi, huu ndio uwezo wangu wa swala. Hata ukiniambia mara ngapi rudi kwa swali, nitaswali hivyo hivyo, sijui tena zaidi ya hapo. Ma uhsinu ghayrahu, siwezi kufanya vizuri isiyokuwa hivyo. Aqal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa anamfundisha sasa, idha qumta ila salati fakabbir, utakaposimama kwa ajili ya sala, kabbir, sema Allahu akbar, thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kilichokuwa chepesi pamoja na wewe katika Qur'an. Kisha soma Fatiha, soma na chochote chepesi pamoja na wewe. Thumma qara ma tayassara ma'aka min al-Qur'an, kisha soma kilichokuwa chepesi pamoja na wewe katika Qur'an. Thumma rak'a, kisha rukuu
حتى تطمئن راكعا mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kurukuu. Kisharukuu pale tulizana, inaonekana alikuwa huyo ana swali bila ya tumanina, alikuwa akifanya haraka. Katika riwaya imekuja ma usinu ghairahu fa'allimni, siwezi kufanya vizuri sio kwa hivyo basi nifundishe. Kwa nini kwa fa'allimni? Basi nifundishe. Ala idha qumta ila salati fakabbir ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا. كيشا ركوع مبقى وتلزان هل يكون منك ركوع. ثم ارفع كيشا ينيوك حتى تعتدل قائما مبقى ولنغان ساوى هل يكون منك السمام. يعني نبقى ينيوك يكون اعتدالي سماما ونيوك ساوى ساوى كما ولفقوا مراكوا أنزل سديقوا سمي الله لمن حمد ألفو كما مينا مينا ونيوك نزل كتير na wengine wanafanya hivyo kwa ile haraka aliyokuwa nayo. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, kisha sujudi mpaka utulizane sawa hali ya kuwa kusujudu. Thumma rufa hatta tatma'inna jalisa, kisha nyanyuka mpaka utulizane hali ya kuwa mwenye kukaa. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hivyo katika sala yako yote. Inaitwaje hadithi hii? Na najua ndaka mtu mmoja aseme watu wasikie kwamba ni kitu gani kimesema. Yaitwaje hadithi hii? Nani anajawabu? Nasha kidole. Tuchaguliwe kwamba ni wewe sema. Naam. Kiswahili. Kiarabu chake tu. Al-hadithu al-musii fi salati au حديث المسيء صلاته حديث من يكفني في بايا katika sala yake karibu karibu katika sala yake. Huyo mtume sallallahu alayhi wasallam akamuelekeza vile alivyoharibu vitengeneze. Haina maana kwamba sala yote ndio hii, kuna mambo mengi katika sala. Kwa vile alivyokuwa amswali vibaya anaviharibu, akaambiwa avitengeneze, na hasa hasa tumanina. Kuna fawaidi katika hadithi hii. Moja katika faida ni kwamba kuswali bila utulivu katika swala, kuswali haraka haraka bila kutulizana katika swala, swala yako inakuwa ni batili. Swala inabatilika hasa inakuwa haisihi. Na ile amri iliyokuja kuamrisha watu kuswali, amri ile utakuwa bado wewe hujaitekeleza. Utakuwa lamma yaqdi ma amara, hajatekeleza lile aliloamrishwa. Alimuamrisha Allah amri ya aqimu salah hujaitekeleza. Kwa hiyo la tabra'u biha dhimma, dhimma haitakasiki, bado utakuwa na deni na kuhakikisha uswali. Kwa hiyo kutalazimu, utalazimika wewe uirudie swala. Na hadithi pia inaonyesha takbira ya ihram kuwa ni wajib na ni nguzo. Swala haitasihi bila kuleta takbiratul ihram. Kadhalika kuna uwajibu wa kusoma ma tayassara min al-Qur'an na Fatiha ina ainika, ni wajibu. Kama utakapokuja katika mlango unaofuatia hapo, hadithi inasema la salata liman lam yaqra bi ummi al-Qur'an. Kwa hiyo au la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab. Kwa hadithi hii itachanganywa na ahadithi nyingine, zitapatikana nguzo hapo ndani na wajibat na mustahabbat. Si sawa sawa katika baadhi ya tawaif wanaitumia hadithi hii tu katika kuithibitisha yale yao wanayotaka. Ah, mbona hapa hakuna kunyanyua mikono? Inaonyesha kwamba haiko kufunga mikono, kuweka mikono pia hakuna. Lakini kitazama tashahudi pia hakuna. Kuna salamu hapa. Na zote ni katika nguzo za as-sala. Babu al-qira'ati fi as-salati, huu ni mlango wa kisomo katika swala. An Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu, tumepokea kutoka kwa Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitabi, hana sala
yule ambaye hakusoma Fatihatul Kitab, yani hakusoma suratul Fatiha. Kama hukusoma suratul Fatiha hakuna swala, la salata mujzi'a, hakuna swala yenye kutosheleza hapo. Ana Abi Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu, amesema كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين, alikuwa mtume صلى الله عليه وسلم anasoma katika rak'a mbili za mwanzo, min salati dhuhri, katika swala ya dhuhri, bi fatihatil kitabi wa suratayn, anasoma fatihatul kitabi, yani suratul fatiha na sura mbili, yutawilu fil ula, alikuwa anarefusha katika ile rak'a ya kwanza, wa yuqassiru fi thaniya, alikuwa akifupisha katika rak'a ya pili, wa yusmi'u al ayata ahyanan, na alikuwa akisikizisha aya baadhi ya nyakati, yani yajharu biha, anadhihirisha baadhi ya aya mpaka wanasikia walioko nyuma, ahyanan, yani baadhi ya nyakati, si kila wakati. Wa kana yaqra'u fil asr bi fatihatil kitabi wa suratayn, na alikuwa anasoma katika swala la asr suratul fatiha, yani fatihatul kitabi na sura mbili, yutawilu fil ula wa yuqassiru fil thaniya, anarefusha katika raka ya kwanza na kufupisha katika raka ya pili, wa fi rak'atayn al ukhrayayn bi umm al kitab, katika baadhi ya nusakh imekuja hivyo, nyingine hakuna, na katika raka mbili za mwisho anasoma umm al kitab, yani sura al fatiha. Wa kana yutawwilu fi rak'ati al ula min salati subh, na alikuwa akirefusha katika raka ya kwanza ya salati subh, wa yuqassiru fi thaniya, na akifupisha katika raka ya pili, wa fi rak'atayn al akhiratayn bi umm al kitab, na katika rakaa mbili za mwisho alikuwa anasoma umul kitab, katika baadhi ya nusakh ya mne. An Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu qal, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil maghrib bit-tur, yapokewa kwa Jubair bin Mut'im ibn Adi al-Qurashi radiyallahu anhu wa ardah, bwana alikamatwa mateka huyo, akaletwa msikitini pale, Mtume صلى الله عليه وسلم kumfungia pale msikitini katika asra Badri, wale mateka wa Badri. Sasa wakati ilipokuwa bado katika niteka na haja silimu, yuko msikitini, akamsikia Mtume صلى الله عليه وسلم anasoma sura At-Tur, bado ilipokuwa ni kafir. Tulisoma maelezo yake, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, akasoma zile aya, akasoma mpaka asema kada qalbi an yatir, hatta kada qalbi an yatir, mpaka ulikurubia ule moyo wangu kutoka kuruka. Maneno mazito ulikuwa ukisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, surati At-Tur. Huyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma katika salatul maghrib surati At-Tur. An al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana fi safarin, kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa katika safari, walikuwa safarini, fasalla al-isha al-akhira, akaiswali isha al-akhira, salla al-isha al-akhira, akaiswali sala ya isha al-akhira ile ya mwisho, faqara fi ihda ar-rak'atayn, yani hii isha tunayojua sisi, akasoma katika moja ya rak'a mbili, wat-tini waz-zaytun, akasoma sura hii wat-tini waz-zaytun, fama sami'tu ahadan ahsana sawtan au qira'atan minhu, sijawahi kumsikia mtu yoyote aliyekuwa mzuri zaidi kwa sauti au mzuri zaidi kwa qira'a kuliko yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala sariya, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma mtu mmoja katika kikosi cha jeshi. Sariya ni kile kikosi ambacho kinaagizwa, Mtume صلى الله عليه وسلم mwenyewe hayupo, akiwepo inaitwa ghazwa. Mtume صلى الله عليه وسلم ghazawati katika uhai wake zilipatikana ghazawati 27, yani vita alivyohudhuria yeye, na vile ambavyo hakuhudhuria alituma vikosi saraya ilikuwa ni 47. Kwa hiyo ilikuwa ni saria. Kwa hiyo alimtuma, alimpeleka mtu mmoja kwenye kikosi, fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, alikuwa anawasomea wale wenzake katika swala zao, fayakhtimu bi qul huwallahu ahad, anahitimisha kwa qul huwallahu ahad, atasoma sura akishamaliza, alafu asoma qul huwallahu ahad ndio na rukuu. Falamma raja'u
waliporudi dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, walilitaja hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia rasulullah, yule bwana yule mtuma akawa ni kiongozi wetu, yeye alikuwa afanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wale masahaba, saluhu, muulizeni, li ayi shay'in yasna'u dhalika, ni kwa nini anafanya hivyo, ni kwa jambo gani anafanya hivyo. Saluhu, muulizeni, li ayi shay'in, ni kwa jambo gani. Yasna'u dhalika, analifanya hivyo. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Fasaluhu, wakamuuliza. Faqal, akasema, innaha sifatu rahmani azza wa jalla, hakika hiyo, qul huwa Allahu ahad, sura hiyo ni sifa ya Ar-Rahman, hali ya kuwa ni mwenye kushinda, hali ya kuwa ni mwenye kutukuka. Ndio maana ya azza wa jalla. Azza ay hala kaunihi azza wa hala kaunihi jalla, hali ya kuwa ni mwenye kushinda na hali ya kuwa ni mwenye kutukuka. Fa ana uhibbu an aqra biha, mimi napenda kuisoma. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, أكسيما متومي والله صلى الله عليه وسلم, أخبروه مبيني خبار أن الله تعالى يحب, وأن الله تعالى هل يقوى متكوكا, أي حال كونه تعالى هل يقوى متكوكا, يحبه أنا مبيني, وأن الله سبحانه وتعالى فسأبه أنا مبيني. عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ, يبكي وقت وقت جابر رضي الله عنه كما متوم صلى الله عليه وسلم قال لمنبي معاذ, فلولا صليت بسبح اسم ربك الأعلى, ونين أسنج وصليشك وسبح اسم ربك الأعلى, والشمس وضحاها والليل إذا يغشى, ونين أسنج وصليشك وسرهيز, وسبح اسم ربك الأعلى, na washamsi wadhuhaha, na walleili idha yaghsha, kwa nini usiwaswalishe kwa sura hizo? Fa innahu, hakika hali wa shani, fa innahu, hakika hali wa shani, au hakika mambo yalivyo, yusalli waraaka alkabiru, wanasali, anaswali nyuma yako mtu mzima, wadhaifu, na mnyonge, dhaifu mnyonge kwa maana kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya utoto, au kwa sababu ya maradhi, au kwa sababu nyingine. Wa dhul haja, na mwenye haja, wanaswali nyuma yako watu namna hiyo. Kuna watu wa masokoni, kuna watu wa ofisini na kazi zao, wao katika haja, wengine wako hospitali wana wagonjwa wao. Sasa warefushe hiyo swali ndefu, unawatia dhiki hawa, na haya ni mashtaka yalipelekwa kwa sababu Muadh bin Jabal alikuwa ni imamu kwa Bani Salima na jamaa zake, na alikuwa ni mtu ana hirsi, anakuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria, alafu anarudi kwa jamaa zake na kwenda kuwaswalisha. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akamshauri jambo hili na akamuelekeza hivyo radhiallahu ta'ala anhu. Babu tarkil jahri bismillahir rahmanir rahim, huu ni mlango wa kuacha kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. An Anas ibn Malik radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakr na Umar, kanu yaftatihuna as-salah, walikuwa wakiifungua swala, bilhamdulillahi rabbil alamin, kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu akbar, basi alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa maana kwamba alikuwa hadhihirishi bismillah mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr na Umar. Anaeleza maneno haya ni Anas ibn Malik. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman, nasema nimeswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallam na Abu Bakr na Umar na Uthman, falam asma' ahadan minhum, sijamsikia yoyote katika wao yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, sijamsikia yoyote katika wao akianza swala yake naanza kusoma hivyo. ولمسلم صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم, انا انا مسلم katika riwaya nyingine nimeswali nyuma ya mtume صلى الله عليه وسلم wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman, na Abu Bakr na Umar na Uthman, fakanu yastaftihuna as-salah, walikuwa wanaanza swala,
بالحمد لله رب العالمين رواية مسلم يقول لا يذكرون هويتاج بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها مواز وقراءة ولا مشواك لكن نسمى نفضيل شاذ لكوية كتاج لكن سذا kwa kisoma sivyo si kwa kudhihirisha wallahu ta'ala kama leo 7